Mama, vita kuna kushinda na kushindwa. Itakuwaje sasa babake? Mbona wacheka? Ushtuki wewe. Nini? Wakati babako akiwa yenda vitani ulikuwa mdogo sana. Na tangu wakati huo hakuna vita vyovyote vile viliwahi kumshinda babako. Yeye kawaida ushinda. Mama, kila kitu kina mwanzo. Ni kweli? Basi Mose awe sababu ya babako kushindwa kwa mara ya kwanza? Haiwezekani. Shika, tunywe chai. Angalau upunguze hayo mawazo, eh? Nanawe, joto hili chai. Ndo sawa, baya moto moto. Hii pete ipo katika kidole changu. Hawa wanahusika vipi? Tutaipata pete yetu au la? Hii pete hamwezi kuipata. Ni kama wajali watu wako. Wewe, mchinje huyu. Wacha. Nitawapatia pete. Iweke hapa mkononi. Naomba niwahusishe wazee wa baraza. Walinipatia hii. Ni lazima niwaeleze kwamba naipeana. Naomba nikawaeleze. Sawa. Wewe umerudi kabla ya macho hajakauka. La sivyo, hii kulu itakuwa maziara. Malkia Zulfa. Ya Jasiri asiporudi na hiyo pete, atarudi tu. Asiporudi, taifanya hii kulu ikuwe makaburi ya halaiki. Nisijali. Vita hivi si baina ya vitunusi na vitunusi, ni vita baina ya binadamu na vitunusi. Sikiliza. Huu gomvi ni baina ya vitunusi na Jasiri, kwa hivyo wewe nenda zako. Tuendaje zangu na kazi yangu ni kuwinda vitunusi. Lakini ujute siwaona Jasiri. Si muhimu. Muhimu nifanye kazi yangu. Sawa. Najua kuwa Zulfa anataka sana hiyo pete. Na Jasiri hawezi kumpatia hivi hivi. Kwa hivyo niachie mimi niende nikasuluhishe huo ugomvi. Wewe nenda zako.